Wewe chokola. Wewe chokola. Hebu amka hapo. Nakusikitikia sana. Sasa wewe unaenda wapi? Mimi nimeondoka kwa sababu hapa sio kwetu. Wewe unaenda wapi sasa? Hebu acha ujinga bwana. Rudi kwenu. We? Nirudi? Yaani kama kuni mbichi imepikwa makande. Je, mimi kuni kavu nitafanywa nini? Yaani kama ngisi tu ile na mikoba yake. Amepigwa na kanguka kama vile. Alafu tu ananiambia mimi niende. Kwa hiyo unafikiri jukumu la kumtoa pale ni la nani? Si la kwetu wote. Alafu tuona kimbia, unaacha mimi niende kamtoe. Si twende wote? Sasa wewe si mwanaume. Unamkimbiaje mwanaume mwenzako badala ya kupambana naye? Alafu sasa isitoshe, wewe hapa ni kwenu. Mimi acha bwana niende kwanza nikapumzike. Wewe nenda ukamsaidie tu Ngisi. Kinjunga, hebu acha ujinga basi. Yaani mimi niende kumsaidia peke yangu? Mtu mwenyewe pale eleweki, amekufa au kazimia. Alafu wewe uondoke unaacha mimi msala peke yangu? Hamna Kinjunga. Hapa wewe uondoke. Ili tumelikologa wote na wote tutalinywa. Na unafahamu kabisa babake ni sheri. Na babake hajui kama mwanae ni mchawi. Kwa hiyo hapa anatakiwa rudi kwao kabla alfajiri. Hivyo tunavyozidi kuchelewa, mambo yanaendelea kuharibika. Kwa hiyo twende tukamchukue. Alafu sikiza Mbalamadi. Mimi nimeshakwambia. Mimi sirudi huko ndani. Sirudi. Wewe kama unataka, wewe nenda kamtoe hapa nje, mimi nitampeleka kwao. Kijunga bwana. Sawa bwana, mimi nitaenda kumfuata kwa sababu yupo kwetu. Ila angekuwa yupo kwetu, mimi ningemwacha. Nisubiri hapa hapa. Ngisi. Wewe Ngisi wewe. Nilijua tu hujazimia wala nini. Umeona pale mambo yashakuwa magumu, ukajifanyisha kwamba umezimia. Jamani tusome jamani. Jamani tusome. Tusome jamani tusome. Uchawi utatua. Jamani tusome. Hata hivyo Mbalamadi, ngoja tu mimi niende nikapumzike. Maana nimechoka hatari. Unaondoka? Jamani Kinjunga. Unaniachaje mwenyewe mimi? Mimi siwezi kurudi ndani bwana. Tuondoke wote. Kaa chizi. Sasa uondoke na nani? Hebu acha kunizoea vibaya bwana. Kwaheri. Jamani mimi jamani. Baba nakukumbuka mimi. Bwana singekufanya chizi mimi. Jamani leo naenda kufanywa nini sijui. Uyaya wingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya. Ubaya, jua ubaya ni
ni akiba. Ubaya, jua ubaya. Ubaya, jua ubaya ni akiba. Kaka Samani. Mimi au? Wewe. Mambo. Poa vipi? Samani, wewe ni mwenyeji mitaa hii? Ya, mimi ni mwenyeji. Nakaa hapo bondeni. Mbona hata sijawahi kukuona kabla? Hata hivyo wewe ni handsome. Yaani una usifani hivyo kuteleza kakaangu. Na hizo nywele zako za singa singa. Ai, Mwenyezi Mungu amekubariki. Na nilivyokuona tu, wallahi tena nimejikuta nimevutiwa sana na wewe. Naomba tuwe marafiki kama utojali. Sawa, hilo haina shida. Oh jamani, umekubali? Hata siamini, yani nafurahi kiasi gani. Yaani nisi leo story yako Amani. Sema wakaka wengi wazuri kama wanakuaga wanalinga, lakini hata ulingi mkaka wetu. Na kitamba chako cha smart, mtu akikuangalia hivi kwa haraka anaweza kusema kitamba chake kile anakunywa pombe, lakini mkaka wetu mzuri mwenyewe na lips zako. Okay, tukiachana nayo, unaweza kunisaidia namba yako ya simu? Sawa, hilo haina shida. Unajua siamini, yani uko smart sana. Alafu uipigie. Asante kwa namba. Hata hivyo kakangu msikucheleweshe. Unaweza tu ukaenda. Mimi nitakupigia simu baadaye utaongea. Okay, bye. Mzuri mwenyewe na macho yako. Hai, kweli noma hii. Ya kweli mtembea bure sasa na mkaa bure. Mtoto mkali kama huyu shepo nini? Na hii ni kibao na nitongoza mwenyewe. Ama kweli sifa na utukufu ni za kwake bwana. Hajaraja aliendelea kujificha hivyo hivyo. Bagosha. Kasongo, nipo chini ya miguu yako. Nakuomba usikivunje hicho kibuyu. Nakuomba. Mbalamadi, nimekuvumilia kwa muda mrefu sana. Ila naona uvumilivu wangu unakufanya unione mimi mjinga. Na ndio maana kila siku unaendelea kufanya mambo yako ya kijinga jinga kwa sababu unaona nakuchekea. Sasa leo nataka nikutie adabu. Hiki kibuyu si ndio kinakupa jeuri? Sasa leo nataka nikivunje. Kasongo, ni bora unipe adhabu nyingine yoyote. Mimi nipo tayari, lakini sio kuvunja hicho kibuyu. Hiki kibuyu ndio chanzo cha matatizo. Na ili kuondoa matatizo, inatakiwa tung'oe mzizi wa matatizo, ambacho ndio hiki kibuyu. Na hii sifanyi kwa ajili yangu, nafanya kwa ajili yako. Kwa sababu hiki kibuyu ndio kinakufanya ufanye mambo mabaya. Kwa hiyo nikikivunja hiki kibuyu, nitakuwa nimekuepusha na mambo mabaya. Hapana Kasongo, usikivunje. Na kama shida ni mabaya, mimi nitabadilika na sitofanya tena mabaya. Na kwanza leo nitabadilika. Nitakuwa nafanya mambo mazuri, kama vile kusaidia watu na sio muumiza mtu tena kutumia hicho kibuyu. Na ninakuahidi nitakuwa mtu mwema kama wewe Kasongo. Kwa hiyo nakuomba usikivunje hicho kibuyu. Kama ukibadilika itakuwa vizuri. Ila hata kama ukibadilika, hiki kibuyu nitakivunja kwa sababu huu ni uchawi. Na uchawi sio mzuri. Na kwa ajili ya kukusaidia wewe, acha nikivunje hichi kibuyu.
Usihuzunike. Hapo nimekusaidia wewe. Kwa hiyo kuanzia leo hautakuwa unahangaika usiku, utakuwa unalala. Uyaya wingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Hakuwa na mimba? Ndiyo, kumbe hakuwa na mimba. Lakini si mlikuwa mnaenda hadi clinic? Na hicho ndio kilichonifanya naamini kuwa na mimba. Lakini kumbe yeye na yule dokta walikuwa wanachezea mchezo tu. Na mwisho wa siku dokta akamshauri kwa kuwa hana mimba, alazimishe akiwa kwenye siku zake ashiriki tendo na mimi ili apate mimba ya ukweli. Lakini kwa kuwa nilikuwa namkwepa likashindikana. Hivyo ndo akamuomba dokta amsaidie washiriki tendo ili apate mimba na nibambikie mimi. Nini? Yaani ina maana yule mdada ndo mshenzi kiasi hicho? Au namsingizia tu jamani? Mimi mwenyewe nilipomkuta sikuamini, kwa sababu pamoja na vitu vyote alivyokuwa anafanya, ila sikutegemea kama angeweza kufanya kitu cha ajabu namna hii. Ila wanawake sisi, Mungu tu atusamehe. Maana tukilitaka jambo letu, tuko tayari kufanya jambo lolote lile, pasina kujali. Ila cha kumshukuru Mungu ni kwamba umefanikiwa tu kujua mapema. Hata hivyo naamini Mungu ana mipango yake, na ndio maana ameamua muondoe yule ili nibaki na mtu ambaye ninastahili kuwa naye. Mtu ambaye ninampenda kwa dhati kutoka moyoni mwangu. Lakini pia ni mtu ambaye unaweza kuja kuwa mke bora kwangu na hata kuwa mama bora kwa watoto wangu. Kwa sababu ni mtu unayejiheshimu, una upendo, una akili. Kwa hiyo naamini kabisa utakuja kuwa mtu sahihi sana kwangu. Nakupenda. Nikikutazama machoni, mwili waishiwa nguvu, nasikia ubaridi moyoni, ubongo unatikisa fuvu. Hivi ni nini hiki? Mbona nashindwa kujizuia? Au ndio upendo wa ujifichi na maana penzini nimeingia? Maana nikikuona roho yangu kwa tu, mtoto wa nyoka na juona chatu, na kukukosa sitamani katu. Odo, umenipa picha niangalie, lakini huyu ni nani? Hiyo ndio mbinu unaotumia baba, kwa sababu njia ya kumshawishi mwanaume ni kutumia mwanamke, na hata wanaume wote wenye nguvu duniani waliangushwa na mwanamke. Kwa hiyo nikaona njia rahisi ya kumwingia Joa ni kumtumia mwanae. Nilikutana na huyo binti, nikampiga picha, nikatumia taswira yake ili kukutana na Misondo, na nikafanikiwa kutengeneza urafiki na Misondo. Kazi iliyobaki ni ndogo tu, kuendelea kutengeneza ukaribu naye, na mwisho wa siku tutapata kila kitu kirahisi bila hata kutumia nguvu. Ala, kweli wewe mwanangu genius. Wala sikuweza kufikiria mpango kama huo. Na jinsi nilivyoona sura ya huyu binti, yule kijana hachomoki. Ni lazima atajaa kwenye huo mtego. Ajaye mara ngapi? Yaani tayari kashajaa. Yaani natamani ungemuona jinsi alivyokuwa anajichekesha chekesha. Huko mwenyewe anajiona amepata, kumbe amepatikana. Hebu naomba nikiangalia basi kwa kigoli, maana sio kwa kukisifia hivyo. Maana nyinyi unaweza kumsifia, kumbe mtu nyewe wa kawaida tu. Si unajua tena nyinyi ni watu wa zamani. Tupeni sisi majenzi, ndio tunajua hivyo vitu vyetu.
Maana unavocheka unadhani mmempata Misondo, kumbe Misondo anawachola tu. Nipe kwanza nimsaminishe kwanza. Mimi tena nilivyokuwa na nuksi. Sasa kibaya nini sasa? Yaani kutaka tu kumsaminisha tu, kuyaona yaliomo yamo. Mtoto shepu, mtoto jicho, kwa ndo amekuwa kosa yani. Maana siku hizi jenziwa sasa hivi tunapenda nyama nyingi, hatupendi kula ugali mkavu. Mimi nataka nimsolole tu, nimuone mtoto kweli kaumbika. Alafu Cheusi, silishakukatalia kuingilia mada za wakubwa. Yaani wakubwa wanaongea, alafu unanyanyua mdomo wako, unaropoka vitu ambavyo havieleweki. Kwanza mtoto mwingine mwenye adabu angeona hizi mada hazimuhusu, angeinuka na kuondoka. Lakini wewe umeendelea kukaza masikio yako na kusikiliza vitu ambavyo havikuhusu. Tena ulivyokosa aibu. Eti unasema hebu leteni nimsaminishe. Niangalie yaliomo yamo. Niangalie kama ana shepu. Mbele ya mama yako. Hivi unawezaje kuongea hivyo mbele yangu? Au unawashwa Sijakupiga siku nyingi Maana naona unajisahau sana siku hizi. Unaropoka tu mbele yangu. Hebu kwanza toka hapa. Toka bwana. Niepushe shetani mie Cheusi. Yaani kila siku ni sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwe. Mbalamadi, imekuwaje hadi umevunja hichi kibuyu? Sio mimi, ni Kasongo. Kasongo? Ndio ushapoteza sasa majini. Yaani hichi kibuyu kikivunjika, basi na majini wanaondoka. Sasa hapo tunafanyaje Kinjunga? Maana mimi bado nakihitaji kibuyu changu. Na ndio kama hivyo, wewe umesema majini wameshaondoka. Tunaanzaje kuwarudisha sasa? Uwezo wa kurudisha wale majini hatuna. Yaani hapa mpaka tuwaite tena majini wengine na tuingie nao makubaliano mapya. Basi sawa Kinjunga. Tufanye hivyo. Maana mimi mwenyewe nishazoea na siwezi kuishi bila hichi kibuyu. Na vipi sasa kuhusu Kasongo? Maana hata nikikutengenezea itakuwa ni sawa tu na kazi bure. Kwa sababu utarudi nacho kwenu atakivunja. Ni sawa sawa tu tunapoteza muda. Kwa hiyo kila siku tuwe tunafanya makubaliano na majini. Mwisho wa siku wanikasirikie waje wanidhuru. We kwa kuwa ndugu yako huyo Kasongo hataki, we basi tu tusilazimishe. Hapana Kinjunga, nisaidie. Kumbuka kile kibuyu kilikuwa kinisaidie mimi tu. Bali kilikuwa kinasaidia wote. Maana sisi tulikuwa tunashirikiana ili tupambane na adui yetu Kasongo. Sasa mimi nikipoteza kibuyu, unajua utabaki peke yako na utakuwa mtu wa kushirikiana naye. Kwa hiyo hata mimi kupoteza hichi kibuyu, sijapoteza peke yangu, bali wote tumepoteza. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mshirika wako. Kwa hiyo mimi nimepoteza kibuyu, wewe umepoteza mshirika. Hivyo ukinisaidia mimi kupata kibuyu, wewe utakuwa umemrudisha mshirika wako. Kwa hiyo Kinjunga, na kuomba nisaidie. Hii sio kwa ajili yangu tu, ni kwa ajili yetu sote. Kumbuka sisi sote adui yetu ni mmoja tu. Kwa hiyo mimi nikipungua, wewe utabaki peke yako. Na kama unavyojua, kidole kimoja hakivunji chawa. Naomba unisaidie Kinjunga. Sawa. Nitakutengenezea kibuyu kingine, lakini kwa sharti moja tu. Na ukilinde kama roho yako. Ikitokea kikavunjwa, sitokutengenezea kibuyu kingine chochote. Sawa Kinjunga, na kuahidi nitakuwa makini. Mimi nitakificha na kuahidi hata ukiona. Wewe sema hivyo hivyo. Ole wako na hicho kivunjwe. Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani kuendana nayo, unaweza kuota umejenga angani. Kuhifadhi ndoto ya kazi gani? Tuliza moyo. Samba mniita uongei, unachekacheka tu. Yaani hata sijui kwa nini yani. Ninakuwa na vitu vingi vya kuongea na wewe.
Nashangaa nikitaka kuongea na wewe mdomo wangu unakuwa mzito. Yaani domo la juu kilo 5 ila la chini kilo 9. Ndio maana nabaki na cheka tu. Wewe bwana, kwanza vipi? Hawajagundua kama wewe ndio mtuongezea nguvu? Hapana, hakugundua. Na pia bahati nzuri wamepotezea kabisa. Na hata hivyo kuweni na amani, kwa sababu sasa hivi hawezi kuchukua nguvu zenu. Hawezi kuchukua nguvu zetu? Kivipi? Na kumbe kile kibuyu ikitaka kuchukua nguvu za mtu inatakiwa ziwe na nguvu 5. Kwa vile nilitoa nguvu 3 na zimebaki nguvu 4. Kwa hiyo akiwezi tena kuchukua nguvu za mtu. Kwa hiyo pale kina uwezo wa kutoa tu na sio kuingiza. Ndio maana siku ile ya kuchukua nguvu zetu tena. Hawana tena uwezo huo. Alafu mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini zile nguvu ambazo zilibaki nisikuongezee wewe ili uwe na nguvu nyingi? Unaonaje hapo mrembo? Hapana, sitaki kabisa. Tena achana kabisa na mada za nguvu. Tuongelee mambo mengine. Maana sitaki tena matatizo. Shikamo. Shikamo babu. Cheusi. Kwa hiyo wewe ndio uliochukua nguvu zangu na kuongezea hawa?